Umelewa pombe hapa mwezi kana mimi nimelewa umekunywa hata mimi nimelewa umekunywa utafanya hata mimi nilewe nimelewa mimi mimi acha nimelewa mbona mimi nimelewa haujalewa umeniona mimi gani nimelewa Mimi nimelewa. Au kwangu nimelewa. Nilikuwa nimelewa zinalalanga jini. Nilikuwa zinalalanga hivi. Sasa unaona? Zinalalanga hivi. Anakuonesha example. Leo nimelala chini. Haujalala. Leo nimelala chini. Haujalala.